Mbote le susu bande ko nangaya bobo lingo. Na yambi bino le susu na chan nangai. Na lingi. Na ye bisa bino ndenge ya kutanga. Na ngingina nanda kisa bino ndenge ya kutanga na monoko ya Swahili. Yebi program moko yo na sana ki ango pona batawe ya balobaka na monoko ya angle. Sikoyo na yebi batomo susu ba yebi anglete. Baedi Swahili. Sikoyo malakohana anasali yango pona batu ya Kiswahili. Baye kola yango. Baye bandenge ya kutanga na Mlingala vis-a-vis na Kiswahili. Ndugu wapendwa, karibuni tena kwenye channel yangu. Somo ya leo tawafunza kuhusu kuhesabu na Lingala. Hapo awali tulikuwa tumehesabu na Kiingereza, lakini masomo haya sasa ni ya wale watu ambao hawaelewi Kiingereza. Kuna wengine wafahamu Kiingereza vizuri. Ndio maana nimechukua fursa hii kutengeneza masomo mengine kwa lugha ya Kiswahili. Sasa wacha tutahesabu kuanzia sufuri hadi hamsini na Lingala pia na Kiswahili. Karibuni kwenye masomo yetu. Kwenye mtakapoona hapa, ndio tutaendelea na masomo. Mpate kuelewa na mpate pia kushika jinsi ya kuhesabu na Lingala kuanzia sufuri hadi hamsini. Hadi hamsini. So, tutaanza na sufuri. Sufuri na Lingala inaitwa libungutulu. Kuhesabu inaitwa kutanga. So, kwa hivyo kuhesabu na Lingala ni kusema kutanga na Lingala. Sufuri ni libungutulu. Sufuri au sifuri. Zote ni sawa. Hiyo ni libungutulu. Tunaenda moja. Moja ni moko. Mbili ni nibale. Na tatu vile vile ni misatu. Nne ni mnei. Tano ni mitano. Sita ni motoba. Saba ni sambo. Nane ni mwambe. Tisa ni riwa. Na kumi ni zomi ama ntuku. Zomi ama ntuku. Kumi. Utakavyoona maneno mingi ya Kiswahili na Lingala yanakaribiana. Kumi na moja itakuwa zomi na moko. Kumi na mbili ni zomi na mibale. Kumi na tatu ni zomi na misato. Vile vile kumi na nne ni zomi na minei. Kumi na tano ni zomi na mitano. Kumi na sita zomi na motoba. Kumi na sita. Kumi na saba ni zomi na sambo. Kumi na nane zomi na mwambe. Kumi na tisa ni zomi na libua. Ishirini ni ntuku mibale. Niona kumi ni ntuku moko. Hapa tuko na ntuku mibale. Maanisha ishirini. Ntuku mibale na moko. Naona ni kama Kiswahili tu. Hiyo ni ishirini na moja. Ntuku mibale na mibale. Ishirini na mbili.
vilevile ntuku mibale na misatu 23, hiyo inamaanisha 23. Ntuku mibale na misato 23, ntuku mibale na minei inamaanisha ni 24. Ntuku mibale na mitano 25. Ntuku mibale na motoba 26. Ntuku mibale na sambo 27. Ntuku mibale na mwambi 28. Ntuku mibale na divwa 29. Na itakapofika 30 inafuata ni ntuku misato. Ntuku misato inakuwa 30. 31 inakuwa ntuku misato na moko. 32 inakuwa ntuku misato na mibale. 33 ntuku misato na misato ni 33. 34 ntuku misato na minei 35 ntuku misato na mitano 36 ntuku misato na motoba 37 ntuku misato na sambo 38 ntuku misato na mwambe 39 ntuku misato na libua vilevile 40 ni ntuku minei. Ntuku minei ni 40. Ntuku minei na moko kama Kiswahili tu ni 41. Ntuku minei na mibale 42. Ntuku minei na misato 43. Ntuku minei na minei 44. Ntuku minei na mitano ni 45. Ntuku minei na motoba 46. Ntuku minei na sambo ni 47. Ntuku minei na mwambe ni 48. Ntuku inakuja ntuku minei na livwa inakuwa ni 49. Vilevile 50 ni ntuku mitano ambayo ni 50 kwa lugha ya Lingala. Kwa hivyo utakuta ya kwamba mambo ya Lingala na Kiswahili ni kama zinakaribiana katika mara mingi, kwa sababu Lingala na Kiswahili, so hizo lugha mbili zote zimejengwa na lugha ya Kiarabu, Kibantu, na pia lugha ambazo zilikuwa hapo karibu karibu. Lingala venye ilitengenezwa ni kama tu venye Kiswahili ilitengenezwa, ni mchanganyiko wa lugha za Kiswahili, ile lugha za Kibantu, kabila za Bantu ambazo zilikuwa karibu, na pia wale Waarabu walikuja kufanya biashara. So ilikuwa ni lugha ya biashara katika haya maeneo. Kwa hayo machache, nawashukuru sana kwa wakati wenu. Naomba msubscribe kwa YouTube channel yangu kwa masomo zaidi. Ni asante sana na karibu tena. Acha tukutane kwenye somo lingine. Asante.